mama. Unalala mpaka saa hizi kuna mfanyakazi mumweka kukufanyia kazi huko nje? Naamka mama. Unaamka wakati umelala? Haya, inuka inuka kwenye kuni, fanya haraka. Kukubwa kuliko hange wa mateso, mama wa kambo, kusema ukweli mayo linitesa. Unafanya vitu vya kunifosi, unanitukana na marafiki zangu wananiona. Huruma sana mama wa kambo, etejisoka mayo ishinisho, ulinaibisha mayo, iwonekana nekutena lingwa noko. Mastigiko makubwa sana. Na hizo kila kanyola ni huma yonu nene. Inaishi jisumba sana. Huma wana hene. Ayubu on the mix. Daktari wa sauti. Mateso makubwa sana. Ninaamini kwamba ule msemo wa wahenga, maji ya baharini na ya kisimani yanaachana kweli. Sema ukweli, mimi makambo ananitesa sana. Naliyoko kalajiwa getu nene, ulojogu isoko anga ugiza na malimao na machungwa takataka. Bali ya wana wako dumukaya, ulu ya sinzingo kwa hakaya. Naliyoko liya makulu nene. Kwa siku na mimi nitafanikiwa, simitaka dongwa na watale. Kama ipo ipo tu, na wana giri swala ni nize na yombilelo. Bana geteba niluha geteba nigina washene. Ite kila doki manjozi mwano batito. Kusema ukweli mama kambo, uwezi kunitesa kifu.
mfano kama hivi kwa sababu mamangu kasha tuweka duniani. Ndo mama ibisa vya kunitezea kama hivi. Ulunote ila hatoto mayo liyoku nitula mpaka kunusuko cha. Kwa li Ayubu
Pamelos. Wabitaka. We get in a wood at Tamu Shaudi Gubi Chane. Whoever you had no Mabuno Likubanakine, hoi. Uluwewe, eh. O tenke la wakete, nuruwari kete, wanyama kete, afu wimu mayoba. Yobi kine nkana hoi, laza tafauti na mane hoi. Ha! Hey! Chinana likizo! Kudama gisana wapehi. Eji thale mwala toho. Ama mnhe haka patilikama sara sana. Ango kisa mamu akambo yogeke. Nunene nale mtoto mpiwa. Ango na nansamini gobeta kiasi. Nako nansamini jiwango janale jimana nene mwene kele. Ulo ui changa nyo sango na mharana abe takaho. Tulaka! Kwenye voko Nuji miluka daba nuki kama nuki kitu ni mula long.
kabisa. Nigete ni kongere manyuzi to mwana wa msoka nene. Tulak. Tegele kaka nyuzi to mwele go thongele la deki ke ma kambo gigine. Ite sege to ho. Ayamu. Daktari. Wa sauti. Boss boss record. What to la with the kato, to la with the kato, to la ganyo yo to la with the kato. Abrahim. Nuru hangu kano ke tu mane kha jabe te sipi ko baba na le dagu ma thanda. Mane kha nuru hangu kano ba yi shaket. Ko nyuzi ko te ke thalafu. Kum china na ni kito ke tyo. O zara ka ka uthra ka kha jako. Hivi umundani tupo wangapi? Moja, mbili, tatu, nne, tano. Twende, tuloka. Haijalishi kama tupo kumi. Tuloka. Manera nita kanyata kita kitoho. Mama akambo dale ni teso nene. Nede nene doko piaba nekine sikabo kiko bale. Amini kiona mama akambo. Eji tale ditoke kia watoko banoko. Oko bale la keteshi. Oko, no ate oko, oko tuho no bebe. Mateso sana makubwa, chinana likizo. Onka gabi titum chinana likizo. Umwine no stoya mawata hano no tukombata. No isaka lianto nero. Umbi pabi titu. Ayombe hangika mhoga kubata chabano gete kakano. Najua hivi ujumbe wangu umeishia hapo. Mama akambo kweni makini sana kwa vitu kama hivyo. Mnatesa watoto wa watu.